Safi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sasa hivi ni saa 10 kamili majira ya Afrika Mashariki. Sasa mtu wa Mungu kwenye hii hapa hivi nataka kwanza uwe na uelewa kwenye hii hapa. Kwanza kuna maswali kwanza nataka ujiulize before ujaweza kupata hii habari ya leo. Kuna maswali kwanza nataka ujiulize. Swali la kwanza kabisa, inatakiwa kwanza ujue aim ya mimi kuwa na hii channel. Swali la kwanza kabisa, ujue aim yangu mimi nini kwenye hii channel, ndiposa uweze kuniambia ambacho utakachoniambia. Sasa kwenye hii mimi sihusiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii ni habari ambayo ishapikwa na sisi kazi yetu ni kuipakua. Kwa hivyo mimi sihusiki kwa namna moja ama nyingine. Kwanza before hujaniuliza swali, elewa kwanza aim ya hii channel, ndiposa uweze kuniambia. Kama kuna cha kuchukua tutachukua, kama hakuna tutaachana nacho, au sio bwana? Narudia tena, sihusiki kwa namna moja ama nyingine. Hii ni habari ambayo imeshapikwa na mimi naipakua ili watu wa Mungu waweze kujua ukweli, ili watu wa Mungu waweze kujua ukweli, na ukweli ndio utatuweka sisi huru. Asante sana na kukaribisha, twende moja kwa moja kwenye habari kama ilivyo, twende nalo. But kama uko na do, kama uko na pesa, this guy will put you close. Atakuweka hapa close, atakwambia ni uchawi, umerogwa. This is what happens. Pastor Ezekiel is a monster. That guy is a cannibal. Huyo jamaa ni muuaji. So there's a friend of mine ndo alinichapia hii story. Alikuwa mfuasi sugu wa Pastor Ezekiel, na ashaipeleka hadi mamake huko kwa Pastor Ezekiel. So ukikuwa mgonjwa, obviously unatafanga mahali utapona ama mahali utatibiwa. So umezunguka hospitali zote, mtu amekuja amekwambia kuna pastor fulani ako pale Kilifi na yeye ndo anaponya. So what do you do? Munafunga virago, munaenda mpaka kwa Pastor Ezekiel. Mkishafika pale, anaangalia hospital records zenu, anaangalia anajua ni cancer ni nini na kukula. Akishajua ni nini na kukula, number one, kama wewe ni maskini, hata taka story zako, atakuwa tu anakuombea na unarudi home. Anakuombea, unarudi home. That's what this guy does. Akishajua wewe uko na pesa, now he will put you close. Kumbuka kama ni maskini, hana shughuli na wewe, atakuwa anakuombea tu wewe unarudi home, wewe ukakufia huko mbele mbele. Hata atakwambia hata utapona, but anajua. But kama uko na do, kama uko na pesa, this guy will put you close. Atakuweka hapa close, atakwambia ni uchawi, umerogwa. Naona? So anakwambia hivyo ndio muamini. So at that time anakwambia ulete sadaka kwa church. So he will convince you kulingana na ile financial muscle ameona uko nayo. Kama wewe ni mtu uko na pesa na uko na gari, anakwambia kwanza hiyo gari watu wa kwenu waliona wakaona ni mbaya. Hiyo gari unafaa utolee Mungu sadaka ndio tuoshe hiyo dhambi. Unaenda unauza gari yako, unaletea pastor hiyo pesa. Anakufanyia hivyo, shamba unaenda unauza, unaleta. So akishajua umeleta kila kitu na pesa imeisha, this guy must get rid of you. Ndio usikuje kumfuata. Na that time alikuwa amekutenganisha na familia yako. Hauna urafiki na mtu wa kwenu. Uko tu na urafiki na yule mtu anakusupport kwenda kwa Ezekiel. So anakuja anakuweka mahali kwa isolation. Kumbuka uko na cancer ama ugonjwa kali, na anajua utaenda. So anakuweka kwa isolation. So utakuwa ukiombewa na ukipewa hiyo maji ya uzima mpaka ile siku utadedi. Na sasa umekufa na alikuwa amekuisolate na familia yako, hawezi kubali urudi home kazikwe. The guy will dispose you through Pastor Mackenzie. Na hapa ndio Pastor Mackenzie anaingilia. Kumbuka these guys we have had walikuwa mabeste from kitambo. So anakuja anachukua hiyo mwili anaenda anaidispose. Ukikuwa tu hivi na bahati ukuje urealize ati ni kuskamiwa, you are too weak na you can do nothing. So this guy, that is the main reason imefanya ashikwe. Kwa sababu Pastor Ezekiel ameenda, Pastor Mackenzie ameenda akasema munanishika peke yangu na yule jamaa tunafanyanga kazi na yeye mumemwachilia. And the guy was arrested. So nataka kukwambia hivi. Kama wewe unaenda kwa Pastor Ezekiel, Awur, Nganga, Musili, Alan Kiuna, Kanyari, Margaret Wanjiru, yule Lucy Natasha, sijui Lucy, Pius Mwiru, Victor Wahome, kama wewe ni mfuasi wa hao mapasta na umekuwa mgonjwa na umekuwa ukienda kwa kichachi zao, be careful. Jiangalie kwa mwili yako. There's this another trick hawa watu wanatumia.
wakishajua wewe ni mgonjwa na unaleta mali na wanataka ukufe, there's a certain chemical because zimekuwa na wako na device na wako na pesa, they will be putting on your food through one of their aids. So wewe jamaa utakuwa unakufa tu pole pole. Haujui mali tu unaleta unaombewa, anakuambia enda uweke hii maji kwa chakula yako, enda uweke kwa kidonda yako, utapona. This guy is killing you slowly. This guy want to get rid of you. So if you have been attending one of those churches, the top 10, and you have been sick, kindly get medical attention as quick as you can. These guys, if uko na pesa na wanajua zishaisha, they want to get rid of you. So they will be putting chemicals into your body. Little did you know, unfortunately, unakuja unajipata ushakufa, and they have nothing to lose. Kesho yake mshirika mwingine anakuja, and that is the trend. That's why these guys live large. They live large, sio sababu ya sadaka. Sadaka ni pesa kidogo sana. They target a war. Muliona siku ingine hapo kulikuwa na kesi ya mama fulani amemwachia apartment yake mahali fulani huko Westland. This guy deceive you and they want the rich. If they get 10 people who are rich, they know those people will sustain. Hawa wengine wachache wa maskini, hawa ni wakujaza tu kirende huko. Lakini they know who they are doing. So my friend, if you have been attending one of those churches zenye nimesema hapo, kindly, go and get some medical attention. Test zifanyiwe haraka haraka. These guys might be killing you slowly. Hawa watu ni washenzi, hawa watu ni bure kabisa. Ukikuwa tu hivi na bahati, ukuje urealize ati ni kuskamiwa, you are too weak na you can do nothing. So this guy, that is the main reason imefanya ashikwe. Kwa sababu Pastor Ezekiel ameenda, Pastor Mackenzie ameenda akasema, munanishika peke yangu na yule jamaa tunafanyanga kazi na yeye mumemwachilia. And the guy was arrested. So, nataka kukwambia hivi. Kama wewe unaenda kwa Pastor Ezekiel, Awur, Nganga, Musili, Alan Kiuna, Kanyari, Margaret Wanjiru, yule Lucy Natasha, sijui Lucy, Pius Mwiru, Victor Wahome, kama wewe ni mfuasi wa hao mapasta na umekuwa mgonjwa na umekuwa ukienda kwa chachi zao, be careful.